First Corinthians 16, verse 1 to 4, in the King James. Unajua ni vizuri kusoma King James. Mwambie jirani yako King James. Let's read together if you can. Tumia fisi yako vizuri, uliolipiwa na wazazi wako. Usiwaibishe. Okay, let's go together. Now, concerning the collection for the saints, as I have given order to the churches of Galatia, even so do we. Upon the first day of the week, let every one of you lay by him in store, as God has prospered him, that there be no gatherings when I come. And when I come, whosoever you shall approve by your letters, then will I send to bring your library unto Jerusalem. And if it be meet that I go also, they shall go with me. Our Father, oh, speak to us this morning with your word, for this is our prayer in Jesus' name. Everybody, you're welcome to sit at the comfort of your seat. And we enjoy our service. Let's appreciate the worship team. Blessed be the name of the Lord. I'm bringing some introduction or laying some foundation. Because this month of June is a good month. Tell your neighbor, good month. We'll be talking about giving. Giving. Because we want to be people that can give. But I also know why we don't give. Sometimes it's because the sun is too hot on us. But the singer has said, they will not fear the sun shine, nor the shadow, nor the winter breeze which can burn up your crops. They will plant because there is a harvest coming. Tell your neighbor, don't fear the sunshine. Don't fear the shadow. Don't be afraid of the winter. Because there is a time for reaping that is coming. Blessed be the name of the Lord. Amen. Now Paul is addressing the Corinthian church. And he wants to help them. So that he can exhort them. So that he can give them the purpose. And why they should give. For this particular reason, all of us and our giving is tied to it. So Paul is encouraging them. Blessed be the name of the Lord. You see, it is happening at a time when there was famine. Inafanyika wakati kulikuwa na kiangazi. And I don't know why the always when there is famine, God is challenging someone. Wakati kuna njaa, Mungu anapea changamoto kwa mtu. In the book of Genesis, when there was famine, mwanzo kulikuwa na njaa. He's challenging Isaac. Akampea changamoto Isaka. And telling him not to go to Africa. Na amwambie usiende Afrika. Say hi to your neighbor. Mwambie. Tell them neighbor. Mwambie jirani. Africa. Africa. Oh, I like when I talk about Africa. Napenda nikiongea kuhusu Afrika. Especially when I'm talking about Africa, the Nile. Hey. Look at your neighbor, tell them, do you come from Western? Mwambie unatoka pale. Are you from Bungoma? Unatoka Bungoma? Are you from Webuye? Unatoka Webuye? Are you from Nandi Hills? Unatoka pale milima ya Nandi? Are you there? Uko pale. Even people from Nyakach, which sometimes your land is destroyed. Wakati mwingi ardhi inaharibiwa. When I think about the Nile, I see life. So Isaac wants to go to Africa. Isaka anataka kwenda Afrika. Because there is life in Africa. Kwa sababu kuna maisha pale Afrika. Tell your neighbor. Mwambie jirani. We were number 4. Sasa abautani. Sasa kumegeuka. Tuko namba. Lima vizuri. Palilia kahawa yako. Viazi yako. Eh? You see, somebody said this. A research was done. Utafiti ukafanywa. I don't know how true it is. Sijui kama ina ukweli fulani. But there will be a shift. Ya kwamba kutakuwa na mabadiliko. There will be a shift. Kutakuwa na mabadiliko. Because Africa will take their position where Israel would come to Africa for food. Ya kwamba Afrika itakuwa na hali ambapo Israel watakuja chakula Afrika. Let no one despise you because you are an African. Mtu asikudhalilishe kwa sababu wewe ni Mwafrika. Salimia huyo Mwafrika. Salimia huyo Mwafrika. Greet that African man. Tell him, mwambie, you refuse to be despised. Unakataa kudhalilishwa.
But there was famine. Lakini kulikuwa na njaa. And Isaac wants to come to Africa. Na Isaac anataka kuja Afrika. But God tells him, don't go to Africa. Lakini Mungu anamwambia usiende Afrika. Because Africa is not your source. Ya kwamba Afrika sio chanzo chako. Tell your neighbor. Mwambie jirani yako. It is not your employment. Sio kuajiri kwako. It is not the shamba that you have. Sio shamba ambalo uko. It is not your source. Hiyo sio chanzo chako. I hope you understand that. Na, so that no boss will boss you. Actually, they should be glad they have employed you. Because of what you do for them. Okay. I can see you. Ninakuona tu. Oh. Bishop, you told us the other day they want to sack me. Walikuwa wanataka kunifuta wakati uliopita. Yeah, I told you. Nimekuambia ndio. That employer, once they employ you, the next thing they want is to sack you. Kile ambacho wanahitaji tena ni kufuta kazi. Why should they pay you? They ask. Mbona wakulipe? Wanauliza. So for you to penetrate the mob, wewe kupita katika kupenyeza pale, and get promotion, na upate kupongezwa cheo, it's not easy. Sio rahisi. So greet your neighbor, tell them, neighbor, mwambie jirani. Hawatanifuta. They will not sack me. I will work hard. Nitatia bidii. Blessed be the name of the Lord. Amen. Are there people here that will not be sacked? Kuna watu ambao hawatafutwa hapa? Are there people here who are saying their business is going to thrive? Kuna watu wanasema biashara yao itaendelea? It is because their source is God. Ni kwa sababu chanzo chao ni Mungu. Blessed be the name of the Lord. Amen. So Paul is writing this passage. Paul anaandika kifungu hiki. When there is famine. Ambapo wakati kuna njaa. Which has hit Judea. Ambaye imefanyika pale Judea. And you know when you read it from 1 Corinthians, you might not understand it. Ukisoma Wakorintho wa kwanza hutaelewa. But it was a prophecy that was given in the book of Acts. Lakini unabii ule ulitolewa katika Matendo ya Mitume. Chapter 11 verse 27 to 30. Mlango wa 11. It was prophesied then. Ilitangazwa mwanzo. And the Bible says, and these days prophets came from Jerusalem to Antioch. Then one of them, named Agabus, stood up and showered by the Spirit that there was going to be a great famine. He was shown by the Spirit that there was going to be a great famine throughout all the world, which also happened in the days of Claudius Caesar. Then the disciples, each according to his ability, determined to send relief to the brethren dwelling in Judea. This they also did and said it to the elders by the hands of Barnabas and Saul. In other words, it was a prophecy. Ilikuwa ni unabii. But this was happening AD 46. Lakini ikafanyika AD 46. That's when the prophecy came. Ambapo unabii ulitimia. But AD 56. Lakini pale AD 56. Which is 10 years. Ambayo ni miaka 10. Famine was still going on. Ya kwamba njaa ilikuwa inaendelea. Mwambie njaa ilikuwa ndefu. Ambia jirani yako. The famine was too long. It was not for a short while. Haikuwa muda mchache. Now look at your neighbor in the eye. Angalia jirani yako kwa macho. It does not matter how long. Haijalishi ni muda gani. It does not matter how long it has taken. Haijalishi imechukua muda gani. Help is on the way. Msaada upo njiani. Oh, my help is on the way. Msaada wangu uko njiani. Your help is on the way. Yako iko njiani. Hallelujah. Hallelujah. And the help can come from various forms. Na inaweza kuja katika njia tofauti. Greet your neighbor. Salimia jirani yako. Mbie jirani. Could you be the one carrying my 500? Je, ni wewe umechukua 500 yangu? Do you know? Unajua? Now, this is mchezo ni ukweli. This is true. You could be seated next to a person who anaomba tu 100. You are sitting with somebody and is asking 100. Na wewe unaomba 10,000. And you are asking for 10,000. Lakini una 500. And you have 500. Si umpe hiyo moja. Mpatie na utabaki na 400. And then you remain the 400. Na una shida nayo. And you have no problem with that 400. Kwa sababu uko sawa. Because you're okay. Mwambie tena jirani yako, you know I could be carrying your solution. Naweza kuwa na solution yako jirani. But since you came. Lakini umekuja. You have not told me. Haujaniambia. So I'll keep my money. Nitaweka pesa yangu tu. What I'm saying is that when you come to church, unapokuja kanisani, share your testimony with your neighbor. Toa ushuhuda na jirani yako. Tell them, neighbor, I never ate. Mwambie sikula kitu jana. Because they could be carrying bread in the basket right there. Anaweza kuwa na mkate pale kwenye begi. Kwanza wa mama, especially ladies. Bas, there could be something there. Kuna kitu inaweza kuwa pale. Blessed be the name of the Lord. Amen. For 10 years, kwa miaka 10, there was famine. Kulikuwa na njaa. But Paul is writing to the Corinthians. Lakini Paulo anawaandikia Wakorintho. He's telling them. Anawaambia. There are people that need help. Kuna watu wanahitaji msaada. You know, I don't play rugby. Mimi sichezi mchezo wa raga. My son used to.
Lakini mtoto wangu alikuwa ana upendo. Wow, wow. He is in the house today. Yuko katika nyumba leo. I don't know what number he was. Sijui alikuwa anacheza nambari gani. But he was playing rugby. Lakini alikuwa anacheza mchezo wa raga. I don't know whether he understands that in rugby katika the raga, coach will warn you. Kwamba ule mkufunzi atakupea onyo. Don't allow somebody to do a reverse on you. Usifanye mtu akurejelee wewe. Because if they reverse you and coil you, wanapokugeuza na wakukunje and put you down, na kuweke chini, it will be painful also. Itakuwa na uchungu pia. So reverse are not good. Kurudi kurejelewa nyuma sio nzuri. Reverse hapana mzuri. Tuonane mundu kwa mundu. Let's face each other. That is good. Unanigonga na kugonga mundu kwa mundu. You hit me one on one. Kureversewa usikubali. Kugeuzo usikubali. But we can do reverse of verse number 2. So that we can understand the motivation that God has for us. Ili tuone himizo Mungu analo kuhusu sisi. Blessed be the name of the Lord. Libarikiwe jina la Bwana. If you read verse number 2 in reverse. Instead of starting upon the first day, you go and start from the last. As God has prospered, him becomes the first. So if you are going to read it with the reverse, maybe you would say something like this. Tasoma hivi. As God has prospered him, venye Mungu amemnawirisha, let there be no gathering when I come, kusikwe na mkusanyiko ninapokuja, upon the first day of the week, kwa wiki la kwanza na kukuja, let every one of you, wacha kila mmoja, lay by him in store, waketi katika gari, uirudishe nyuma. It becomes a motivation because first of all it is starting by saying as God has prospered him. Inaanza na kusema venye Mungu amemnawirisha. Why do I want to give to the Lord? Mbona niweze kutoa kwa Mungu? Because God has prospered me. Kwa sababu Mungu ameninawirisha. Tell your neighbor you are prospered. Mwambie umenawirishwa. By the way, umekaa kama umebarikiwa. You look like the blessed. Kama umebarikika. If you are blessed. Kama umebarikiwa. Or you are blessed. Si ubarikike bas. Then be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama umebarikiwa, barikika. So, what is the motivation of my giving? Uhimizo la kutoa kwangu ni nini? God has prospered me. Ni kwa sababu Mungu ameninawirisha. Don't allow yourself to make this confession. Usijuru uruhusu nafsi yako kufanya ukiri. Economy ni mbaya. Ya kwamba uchumi ni mbaya. Sina. I don't have. Yeah, and every time somebody anakuja kukopa unamwambia sina. Kila wakati Mungu anakupa kitu unasema hauna. Unamwambia unakuaga nayo kwa sababu yeye ndiye alikuona. By the way, ushuhuda si wako. The testimony is not yours. Ushuhuda ni wake. The testimony is that for that person. Kwani unajichusha hivyo? Why do you diminish yourself? Yaani urego idio guoneke. Amekuinua unajiweka chini. The person has uplifted you and then you are putting yourself down. Si umwambie ni saa hii tu lakini just tell him it's just for a while. Mambo ni sawa. But things are okay. Amekuja wakati ulikuwa umelipa house. You have just come when I've just cleared some bills. Na fees. And school fees. Watoto. Ndio amekuja. And now kwa sababu yeye amekuona, by the way, hii kanisa yetu ni poa sana. Our church is so good. Ni watu wangapi na usisikie haya useme tu, kuna mtu alikuja kukukopa 20 thao, sio zamani. Somebody came to borrow you 20,000. Ni mingi. Hii wiki. Wiki hili. Kuna mtu alikuja kunikopa 2 million. Somebody came to borrow 2 million. Hayuko kwa church. He's not here in church. Ninajua hayuko. I know he's not lakini here. Lakini alikuja kunikopa 2 million. Imagine. Alikuja kuomba milioni 2. Imagine. Hallelujah. Tafakari haya. Salimia jirani yako. Nimebarikika. I'm so blessed. Now you are waiting for the answer I give. Unangojea kujawabu nilipeana. Yeah. Because they have lifted you up, you stay up. Wamekuinua pale. Keti pale usishuke chini. You appreciate him. Unamshukuru. For thinking good about you. Kukufikiria vema kuhusu. And declaring you are blessed. Na kutangaza umebarikiwa. Ati mimi ni maskini. Mimi si maskini. Adam poor. No, I'm ni not milioni poor. Ni mbili sina. So we are starting by saying tunaanza na kusema because you have prospered. Kwa sababu umenawirishwa. Now that word prosper, ile neno kunawirishwa, it is wholesale. Hiyo ni ya kijumla. Because some of us have prospered, wengine tumenawirishwa,
Lakini shida yetu saa hii hapa. But our problem kuna now. Kuna watu shida yako ni 1000. The problem is 1000. Kuna mwingine shida yake ni 5000. Someone another kuna 5000. Kuna mwingine shida yake ni 20000. Others is 20000. Na mtu akipata 500 anasema I have prospered. Somebody find 5500. Na wewe ambao kazi yako ni milioni moja. Don't belittle the other. Ule ambao milioni usimdharau ule mwingine. I have been blessed by God. Nimebarikiwa na Mungu. I'm speaking to people that have been blessed. Naongelesha watu ambao wamebarikiwa. Paul is saying. And Paulo anasema. Because you have been prospered. Kwa sababu umenawirishwa. By God. Na Mungu. Then you can lay and put aside something. Unaweza weka kitu kando ya kusaidia mwenzako. God has prospered you. Mungu amekunawirisha. The provider has prospered you. Mpeanaji amekunawirisha. You are living in prosperity. Unaishi katika unawiri. Which is relative. Ambayo inalinganishwa. Because if I don't have rent arrears. Kama sina kodi. I am blessed. Kama sina pesa ya kulipa kodi. If I don't have last year school fees arrears. Kama sina deni ya karo ya shule. I am blessed. Mimi nimebarikiwa. Kama arrears ni ya mwezi ni ya tamu hii. Salimia jirani yako mwambie wewe bere. Hata serikali ya Kenya iko na deni. Even the government has a debt. I have been prospered. Mimi nimenawirishwa. You have been prospered. Wewe umenawirishwa. Hallelujah. Amen. And God has been so generous to you. Mungu amekuwa mwema kwako. You have a testimony of his goodness. Uko na ushuhuda wa uzuri wake. His generosity towards you. Upeanaji wake kuhusu kwa kukuhusu wewe. Even providing for you and your family. Hata kukupea wewe na familia yako. Blessed be the name of the Lord. Libarikiwe jina la Bwana. My biggest problem and your problem. Shida kubwa yangu na wewe. Is because when famine comes. Wakati njaa inakuja. Greet your neighbor. Salimia jirani yako. Tell them neighbor. Mwambie jirani. You suffer from a sickness called otuko moru. Unaathirika na ugonjwa ambao unaitwa otuko moru. Otuko moru. Otuko moru. That's a Greek word meaning a bad night. Hiyo inamaanisha ni usiku mbaya. Why am I waiting for a bad night? Mbona nangojea usiku mbaya? Greet your neighbor. Tell them neighbor. Mwambie jirani. Why don't you change? Mbona usibadilike? To a brighter day. Tomorrow kwa siku njema kesho. As long as you have otuko moru, kama uko na ugonjwa usiku mbaya, you are giving, it will be affected. Wewe unafanya unaathirika. As long as you have otuko mwega bright, lakini ukiwa na siku njema, greet your neighbor, tell them neighbor, mwambie jirani, be smiling even when you don't have. Utakuwa na tabasamu hata wakati ambapo hauna. By the way, you could be seated to a brother or sister, hana kitu kwa mfuko. Unaweza kuwa umeketi na mtu with nothing. Now. Lakini ukimwangalia, but when you look at them, unafikiria ako na 10000 kwa mfuko. Unadhani ako na 10000 kwa mfuko. I like that face. Napenda uso kama hiyo. I like that face. Napenda uso kama huo. Because it is saying otuko mwega, I'm looking for a brighter tomorrow. Na kama natazamia kesho nzuri. When God helps you this way, Mungu anapokusaidia njia namna gani? You will not have a problem of giving to him. Hautakuwa na shida ya kutoa kwake. A story was told here. Hadithi ikasemekana mahali hapa. Of these two people. Kwa hao watu wawili. They were given each one of them a maize comb. Walikuwa wamepewa mahindi. Kimshakwe. Gamba la mahindi. Bas. Gomba la mahindi. Kila mtu yake. Kila mtu yake. Mmoja akaenda akachemsha yake. And the other one boiled. Akakula mutungo. And ate it. Na akaweka kachumvi kidogo. Unaona hiyo? And they add some salt. Ikawa tamu akararua. And it was so sweet and they enjoyed. Yule mwingine, the other one, akapeleka kwao nyumbani. He took it home. Akaweka pale kwa jiko. Then smoked it. Ikakauka. And then it dried. Akapanda. And then planted. Akapata mavuno. And then they harvested. Hiyo story unaweza chekelea yule alikula mutungo. You can laugh at the one who salimia jirani yako mwambie hata wewe chunga usikule mtungo. Usikule mtungo. Because God gives us opportunity, all of us. Kwa sababu Mungu anatupatia fursa nafasi. What we do with those opportunities? Kila ambacho tunafanya nafasi hii. Can either give me an increase? Inaweza ongezeka or diminish me? Ama ikuangamize. Ama ikupunguze. What is my motivation of giving? Je, himizo langu la kutoa nini? God has prospered me. Mungu ameninawirisha. Blessed be the name of the Lord. Amen.
In the first service I said, kwa ibada ya kwanza nilisema, count your blessings, name them one by one, count your many blessings, see what God has done. Let's do it one more time. Count your blessings, name them one by one, count your many blessings, see what God has done. God has prospered us. Mungu ametunawirisha. All what you need is to count your blessings. Kila ambacho unahitaji ni kuhesabu baraka zako. How many people slept in the house? Wangapi walala ndani ya nyumba? Some of you never slept in the house. Your hand is not up. It's okay. We'll pray for you. If you slept in your house, that's your blessing. Kama ulala kwa nyumba yako ni baraka. Did you cover yourself with a blanket? Je, ulijifunika na blanketi? That's a blessing. Hiyo ni baraka yako. Did you wake up in the morning? Je, uliamka asubuhi? That's a blessing. Hiyo ni baraka. Kulikuwa na kasabuni kakuoga? That's a blessing. You had some soap to shower. Kulikuwa kanguo kakuvaa? That's a blessing. You afforded a cloth to put on. Kulikuwa na tuviatu twa kuvaa? That's a blessing. You had your shoes on. Those are blessings. Count your blessing. Name them one by one. Itaje so moja that kwa moja. It will surprise you. Itaweza kukushangaza. My biggest problem shida is feeling. Mwambie jirani yako ma feeling. Kuhisi. You know, sometimes you I don't feel like giving. Nahisi I don't feel like giving. Sihisi kunahisi sitaki kutoa. Me, I don't feel like giving. Sihisi kutoa mimi. And I will not give today because I don't feel like giving. Sitapeana kwa sababu sihisi kutoa. Greet your neighbor. Are you feeling not giving? Unahisi ni kama hutaki kutoa? Feelings are dangerous. Hisia ni hatari. I will not give because I'm feeling like. Sitatoa kwa sababu I will give because there is a command and a blessing attached to it. Nitatoa kwa sababu kuna amri na baraka imeunganishwa naye. Si ni vizuri wale mumeoa ni wakanyange kidogo. The married ones. Mkiongea last night mligongana kidogo. Lugha ziligongana. English ilikuwa nyingi. You had so many English. Sasa katika ile English, Alice na Jimmy, English ikawa mingi. When the English interpretation ikakosekana. Kwa hivyo ukalala umeangalia pande ile na huyo mwingine akalala ameangalia pande ile na hapa katikati mkamwacha adui I enjoy kitanda. Ni sawa. Alafu unaamka unajiuliza. Then you wake up ask yourself. Kweli nimeoa? Have I married really? Am I feeling like married? Nahisi ni kama nimeoa kweli. I don't have to feel married. Si lazima nihisi. I am married. Mimi nimeolewa. For 40 years. Kwa miaka 40. Up and down 40 years. Juu chini miaka 40. Down and under 40 years. Chini na chini kabisa. Feeling not feeling 40 years. Bila hisia na hisia miaka 40. Don't come to tell me, Bishop, I don't feel like married now. Si hisi askofu ni kama najihisi sijaoa mimi. So feeling wachana nayo. Achana na mambo ya hisia. Atamaa ya father. Je, mimi I don't feel like a father today. Sihisi kama mimi ni baba leo. Because tumekosana na Mungai kidogo. Fika, na father. Unajihisi wewe si mzazi. Kwanza kule ndani unafikiria. I even doubt whether this is my son. Nashuku kama huyu ni mtoto wangu huyu. I told the first service. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza. Mkikutana na waidherero. If you meet waidherero. Kule chini. Akitafuta baba yao. When she's looking for the father. Mutamkosa kweli? Will you not baba yao, mutamkosa? Will you not find the father? Si mtamletea tu upesi. Mtamleta tu kwangu. Just bring. I don't have to feel. Sio lazima nihisi. I am. Mimi ni baba. A father. Mimi ni mzazi, baba yake. Amen. So what is my motivation of giving? Himizo langu la kutoa ni. It is not feeling. Sio hisia. But it is the fact that God has prospered me. Ni ukweli ya kwamba Mungu ameninawirisha. Blessed be the name of the Lord. Amen. God has given us health. God has given us salaries. God has given us friends. God has done all these things. Count your many blessings. Hesabu baraka zako moja kwa moja. 1 Timothy chapter 6 verse 17 declares. Timotheo wa kwanza 6:17 inasema. That God kwamba Mungu, that God our heavenly father, Mungu wetu wa mbinguni, there are things that he does for us. Kuna mambo anatufanyia. Command those who are rich in this present and not we halt it, not to trust in certain riches but in the living God who gives us richly all things. Weka King James kidogo.
wale tulisoma King James ni nakujaga saigine mzuri mzuri mdogo mdogo. Bas, charge them that they are rich, those that are rich in this world, that they be not high-minded, nor trust in a certain riches, but in the living God who gives us richly all things to enjoy. God gives us all things to enjoy. Mungu anatupatia mambo yote ili tuburudike nayo. Hallelujah. Amen. I'm going to give. Ninaenda kutoa. Not someday. Sio siku moja. Not when I'm able to. Sio kama naweza kutoa. I want to give even when what I have is so little. Nataka kutoa hata kama kile ambacho niko nacho ni chache. Because God has prospered me that way. Kwa sababu Mungu ameniawirisha kwa njia hiyo. Blessed be the name of the Lord. Amen. Secondly, ya pili, we have to lay it somewhere. Lazima tuiweke mahali. Mwambie jirani yako, Bishop anakuja. Tell your neighbor, Bishop is coming. Ninakuja. I'm coming. Because in a little while we are going to have offerings. Kwa muda mchache tutakuwa na sadaka. And you'll be surprised by your neighbor. Watch your neighbor. Utashangazwa sana na jirani yako. Mwangalie tu. As he tries to look for it. Ata akijaribu kuitafuta. And men, na wa, please don't give us Naivas receipts. Na wanaume usipeane receipt. If we want Naivas receipt, we can pick the but Naivas. Tukihitaji ile receipt ya Naivas tutaichukua pale. So Paul is saying prepare it. Paulo anasema iandae. At saa hiyo ndio unaitafuta iko mfuko huu na kumbe mfuko huu unaomba usitoe ya mfuko ulikuwa umeweka 1000 pande na 200 pande. Kwa hivyo unataka umesahau. Sasa ni kuangalia iko pande gani na utaki kuangalia unajaribu kuguza usikie. Do you know you are laughing? But this church, somebody came after offering. Mtu alikuja. Looked for me. Akanitafuta. Bishop. Akasema askofu. I wanted to give 200. Nilikuwa nataka kutoa 200. Which was on this side. Ambaye ilikuwa. But I give the 1000 that was on this side. Can I get change? Lakini nikachukua 1000 ilikuwa huko. So nipatie masalio yake. Did I give him change? Je, nilimpatia change? Why? How can I know? Nitajua. Bring 2-3 witnesses. Leta mashahidi wawili watatu. Because if you can be coming to get change from me always. Utakuwa unakuja kuchukua. Bishop, nimeweka 500 na nilitaka kuweka 100. Si nipewe change. Amna. There's no change. Ukitaka change, basi kuwa Mkristo kanisani. Become a salimia Christian jirani yako kuwa Mkristo kanisani. Be a Christian in church. Ukitoa usifiche. When you give, don't hide. Toa unafanya hivi. Give it openly. Na utakuwa hata wewe umeona. And you have also seen. Ilikuwa 1000. Utairudisha kwa mfuko. It was 1000. You can get it back and get another one. Prepare when you are coming to church. Jiandae unapokuja kanisani. The motivation is that God has blessed me. Himizo ni kwamba Mungu amenibariki. And because he has blessed me, I prepare. Kwa sababu amenibariki nimejiandaa. Jirani yako mwambie, "Uwe kweli?" Hebu nionyeshe sadaka yako. Tell your neighbor, "Show me your offering." Hapo uwezi kuingilia hapo. You can't go in there. You can't. Nimeona hawataki hizo story. They don't want to hear that now. But the point is, lakini lengo ni hili. What would motivate you? Nini kitakuhimiza? Is that God does not condemn you. Ya kwamba Mungu hakuhukumu. But you can condemn yourself. Lakini unaweza jihukumu mwenyewe. I have disappointed myself. Mimi mwenyewe disappointed myself. Nimeji disappoint. Ni sawa tu. Ni sawa tu umeigonga vizuri. The point is, look at this young man. Is he not sharp? This man is an international contractor. Give him a hand. He does international. He's doing some work at the World Bank in Nairobi here. Maybe you don't know, but sini vizuri niwaambie. Huyu ni international contractor. Bas. So I have disappointed myself by thinking the international contractor
Nikikutana naye tu 20 thao. Amen. So, I go to the international contractor. Anakutana ule mwanakandarasi wa kimataifa. So I am looking for 20 thao. Natafuta 20,000. And Evans with a smile. Natabasamu tu. Gives me only 500 shillings. Ananipatia 500. And he tells me. Ananiambia. His bishop. Hii ndio askofu. Go for lunch. Enda ule chamcha. My reaction. Jinsi nitakavyopokea ujumbe huu. I look at his shoes. Nitaangalia viatu vyake. It is not 500. Sio 500. It is actually 15,000. Ni 15,000. I look at his suit. Naangalia suti it yake. It is not 500. Sio 500. It is 35,000. Ni kama 35,000. I look at his tie. Naangalia tai yake. It is not 500. Sio 500. It is 1,200. Ni kama 1,200. I look at his shirt. Naangalia shati. It is not 500. Sio 500. It is 6,500. Ni 6,000. I look at his ring. Naangalia. It is not 500. Sio 500. It is quilted. Imewekwa. So it now. Now who has a problem, me or him? Nani akona shida? Ni wewe ama mimi? Why? Kwa nini? Because I'm judging him. Kwa sababu ninamhukumu. Because he is an international contractor. Kwa sababu ni mwanakandarasi wa kimataifa. He should always have money to give to bishop, his pastor and so on. Atakuwa na pesa ya kupea askofu na mambo mengine. Greet your neighbor. Salimia jirani yako. Tell them neighbor. Mwambie jirani. The poorest people. Watu ambao ni maskini sana. Cash flow wise. International contractors. No, I'll tell you why. Because he gets money by his things. Anapata pesa, anawekeza mahali. This guy does equipping of himself. Yeah, anatafuta ananunua mashini na mimi sijui ananunua mashini za kazi hizo. Sasa mimi naweza fikiria hiyo kazi ya World Bank nimtegee hapo hapa hill. Akitoka tu niende kanisa ya Katoliki iko hapa niwe ninaomba nikimchungulia ninaomba nikimwangalia akija kutoka nitokeze nimwambie hey Evans. So the person that has a problem is me. Ule ambaye ana shida ni mimi, not him. Sio yule. Tell your neighbor you are the only one who has a problem. Ni wewe tu ambaye uko na shida, not me. Sio mimi. Because when I come to give today, ninapokuja kutoa leo, and I have two copper coins. Na niko na mapeni mawili ya copper. Like the woman in the Bible. Kama yule mwanamke katika Biblia. She came with her two copper coins. Alikuja na mapeni mawili. And I think she was so happy. Na alikuwa na furaha. Because there was an opportunity to give. Kwa sababu kulikuwa na fursa ya kupea. And she dropped it. Na akaiangusha pale. And she smiled. Na akatabasamu. And went back to sit. Na akaenda kuketi. Now Jesus is teaching and saying, na Mungu, do you know what happened? Na Yesu akanafunza akisema, I was watching. Nilikuwa nikiangalia. The only giver in the whole service. Ule ambaye alitoa kwa ibada yote. Was that old woman. Alikuwa ni yule mwanamke mzee. Kwa nini? She gave from her wealth. She gave all her wealth. Alipeana yake yote. How about the others? Na wale wengine? They gave part of their wealth. Walipeana sehemu tu. So the person who has a problem. Yule ambaye ana shida. Is the person next to you. Ni yule ambaye yuko karibu na wewe. Tell your neighbor, neighbor. Mwambie jirani, jirani. Nikataa. Wewe ni control. Usini control. Uta ni control. You will not control me. I mean, you are not getting the point. How party you? Even the way you sit. Jinsi unavyoketi. It's like your neighbor is controlling you. Ni kama jirani yako anaku. Unakaa ni kama anakufinya na hakufinyi, ukae vizuri, kaa vizuri. You are sitting like this. Jirani, hapana, nimekataa. Tell him no, I've refused. Kaa vizuri. Sit well. Simkae vizuri. Sit well. Kae ni vizuri. Watu wa Mungu, kalia kiti vizuri. Sit well on that seat. Sit nicely. Kaa vizuri. So what is my motivation? Himizo langu ni gani? I have been prospered. Nimenawirishwa. And two, I am prepared. Na kwa sababu nimejiandaa. So you come to church prepared. Unakuja kanisani kama umejiandaa. Carry the envelopes if you want 5. Chukua bahasha hata ukihitaji 5. So that every time you come there is something you have put in your envelope. Ila wakati unakuja kuna kitu umeweka kwenye bahasha. Because that is what Paul is telling this church. Na niposa Paul anawaambia kanisa. You have been prospered. Umenawirishwa. You have a blessing. Uko na baraka. Now release which God has given you. Achilia kila ambacho Mungu amekupea. Blessed be the name of the Lord. Libarikiwe jina la Bwana. From the same passage. Katika kifungu kile. Then the other point that comes very strongly. Sehemu ambayo ina. It is let every one of you. Wacha kila mmoja wenu. This one calls for responsibility. Hii inataka kujukumika. If we are going anywhere.
If this church is going to do anything, if we are going to get allowances for our pastors, if we are going to the five campuses, there must be bread in the storehouse. So you and I are called to lay aside and let every one of us, no matter how you are, it is to the young, to the old, to the rich, and to the poor, all have a responsibility to give to the Lord through the local church. Because although the Lord commended the widow because of her two mites, he also received wealth from Barnabas and blessed them. And I said again, I am going to give. Not because I have my feelings. I'm going to give because I love the Lord. Blessed be the name of the Lord. So that when we come to church, we carry something. We don't struggle when we are already in church. There are three levels of giving. Kuna viwango vitatu vya kupeana. I have to. Niko na viwili. I have to. Is one. I have to. Ni lazima nifanye. That's law. Tell your neighbor, the have to is law. Iyo ni sheria. But the second one, I need to. Ya pili, nahitaji kutoa. It's an obligation. Hiyo ni ya obligation. Kujadili. I want to. Nataka kutoa. That's love. Hiyo ni upendo. I want to say again. Nataka kusema hivi. I have to. Lazima nitoe. That's law. Hiyo ni sheria. I need to. Nahitaji kutoa. There is an obligation. Hiyo kuna mjadala kidogo. But I want to. Lakini nataka that kutoa. That is love. Hiyo ni upendo. So as I give, ninapotoa, so that I can be cheerful, ili nimfurahie, is that because it is law? Ni kwamba ni sheria? Or is it because it's an obligation? Ama ni ile ambayo ni, or is it because I love doing it? Ama ni ile napenda kufanya? Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Let me try to wind up what I'm saying. Wacha nijaribu kumaliza kila ambacho nasema. By two scriptures. Kwa maandiko mawili. But before I say the two scriptures, kabla niseme maandiko yale, just when I came to church today, I came early. I was here at 5:30. Nilikuwa hapa saa 11 asubuhi. So around 6:00. Pale saa 12. I saw this. Nikaona hiki. Wake up. Amka. Pray up. Omba. Sing up. Imba. Preach up. Ubiri. Pay up. Omba. Never give up. Usikate tamaa. Never let up. Never back up. Usiachilie. Never shut up. Na usinyamaze. Until the cause of Christ is built up. Mpaka majukumu ya Kristo yatimilike. Wake up. Amka. Pray up. Omba. Sing up. Imba. Preach up. Ubiri. Pay up. Lipa. And then never give up. Na usikate tamaa. Never let up. Na usiachilie. Never back up. Na usirudi nyuma. Never shut up. Na usinyamaze. Until the cause of Christ is built up. Mpaka majukumu ya Kristo yatimilike. This is the commitment that we need to have when we are coming into church. Hii ndio msukumo unafaa tukue nayo tunapokuja kanisani. Coming to church. Kama nakuja kanisani. I am awake. Lazima nimekuja. I'm coming to church. Nakuja kanisani. I will pray. Nitaomba. I'm coming to church. Nakuja kanisani. I will sing up. Nitaimba. Bishop. Askofu. I will preach up. Nitahubiri. Every member here will pay our tithe. Kila mshirika atatoa fungu. And I will never give up. Na sitakata tamaa. I will never let up. Na sitaachilia. I will never back up. Sitarudi nyuma. I will never shut up. Na sitanyamaza. I will keep on talking about the love of God. Nitaongea kuhusu upendo wa Mwana. Until he comes back again. Mpaka arejee tena. I will keep on giving because I love him. Nitaenda kupeana kwa sababu nampenda. So the two scriptures. Maandiko mawili. Deuteronomy 16 and verse 16. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16. Hallelujah. The last part of it. Sehemu ya mwisho ile. It is God who is saying this. Mungu anasema hii. Through his servant Moses. Kupitia mtumishi wake Musa. They shall not appear before the Lord empty. Ya
kwamba hawata tokelezea mbele za Bwana wakiwa bure. Empty handed. Wakiwa na mikono mitupu. They were going to do it 3 times. Wangeifanya mara tatu. They were going to go there at the feast of unleavened bread. Wangeenda pale. The feast of the weeks and the feast of the tabernacles. But every time they appear before the Lord. Lakini kila wakati wanapotokea kwa Mungu. We don't appear empty handed. Hatutaenda mikono mitupu. May the Lord remind us every time we come to the house of God. Kama kila wakati tunakuja katika nyumba yake. 1 Chronicles 16 verse 29. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:29. Give unto the Lord the glory due unto his name. Mpatie Bwana utukufu wake ambao anastahili. Bring an offering and come before him. Kuja na sadaka na uje mbele zake. Oh, worship the Lord in the beauty of his holiness. Muabudu katika wema wa ukuu wake. May the Lord cause us. Wacha Mungu atufanye. As we lay foundation upon what I've introduced. Tunapoweka msingi kwa kile ambacho nimeitanguliza. This church. Kwamba hili kanisa. The month of June. Mwezi wa Juni. Your life maisha yako and my life na maisha yangu will never be the same again. Hayatakuwa sawa. Why? Kwa nini? Because I will know. Kwa sababu nitajua that God has prospered me. Ya kama Mungu ameninawirisha. It is out of my prosperity. Niko kutoka kwa ufanisi wangu. I'm not measuring myself with anyone. Sijilinganishi na mtu. I'm not looking at anyone. Siangalii mtu mwingine. The first service I said. Ibada ya kwanza nilisema. By the way, there are some of you. Kuna wengine wetu. Hakuna mtu atakwambia umevaa vizuri leo. Hapa tukitoka kila mtu anaenda zake. Nobody will tell you as much. Na umevaa vizuri. Can you imagine? Yeah, thank you. Thank you. Umevaa vizuri. Because everyone anashughulikia yake. Is working on his own case. Kama unataka kumpenda Kristo, mpende. If you want to love Jesus, just love Jesus. Yaani ukija kwa church. When you come to church. Usikie umetaka kushika hii altar. And you feel you want to touch the altar. Ili upokee baraka yako. So hata kama bishop anahubiri. Even when the bishop is preaching. Wachana na bishop, kuja shika altar hii. Forget about the bishop, just come and touch. Na kama wewe umeamua hutoki hapa mikono mitupu. And you have decided you won't go out empty handed. Ukitaka ku roll tu hapa na kukaa tu, tunaomba wewe bado una roll hapa. Endelea. If you want to roll here and just pray and when you're preaching. Wachana na bishop na wale wengine. Forget about bishop and other because people. Because you know why you have come. Ni kwa sababu umejua ni kwa nini umekuja. Then number 2. Ya pili. Plan yourself when you are coming. Jipange unapokuja. Hallelujah. Amen. I am tempted to ask but I will not ask how many are prepared. Nilikuwa nataka kuuliza wangapi wamejipanga lakini sitaulizi. I will not ask. Sitauliza. But remember, lakini kumbuka, never appear before the Lord empty handed. Usikuje kanisani mikono mitupu. And give unto the Lord the glory due unto his name. Na umpatie utukufu ambao unamfaa kwa utakatifu wake. And bring an offering before his house. Na ulete sadaka mbele ya nyumba yake. And all this is coming because God has prospered me. Na hii inafanyika kwa sababu Mungu ameninawirisha. God has prospered who? God has prospered me. Mungu ameninawirisha. Heavenly Father. Baba yetu wa mbinguni. I want to lift up this church before you. Ningependa kuinua kanisa hili mbele zako. Especially if there are people that are still struggling. Watu ambao bado wanang'ang'ana. Should I give, should I not? Niweze kutoa ama nisitoe? Do I have to have a feeling to give or not? Lazima nikuwe na hisia ya kutoa ama hapana? Father, I also pray that these men and women will come ready when they are coming to the house of God. Ninaomba watu hawa watakuja wakiwa tayari wanapokuja. So that even our giving can be quick and fast. Ili kutolea kwetu kuwe rahisi na haraka. Because we have already set it the whole week. Kwa sababu ni wiki nzima tumejiandaa. And planned what we are bringing into the house of God. Tumeandaa kila ambacho tunaleta. Also help us. Ili tusaidie Bwana. Always to be ready. Ili tuwe wakati. Every time we come to your house. Tunapokuja katika nyumba yako. We will come but not empty. Hatutakuja mikono mitupu. I want to pray for those that are struggling like Isaac. Nataka kuombea wale ambao wanang'ana kama Isaac. There is famine around them. Kuna njaa karibu nao. Father, we want to plant even when in famine. Na tunataka kupanda hata wakati wa njaa. We are saying sunshine. Tunasema jua. Or shadow. Ama vivuli. Or cold weather. Ama baridi. Will not stop us from planting. Haitatuzuia kupanda. Because we shall come rejoicing. Kwa sababu tutakuja tukisherehekea. Bringing in the sheaves. Lord God, I pray. Mungu Baba naomba. Therefore your people. Watu wako. Will hear your voice. Watasikia sauti yako. Hearken unto your voice. Wasikie sauti yako. Obey unto your voice. Watii sauti yako. And pursue the desires that you have for their hearts. Na waandamane na mioyo hatima yao. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu. And for today. Na siku ya leo. May you receive our tithes. Pokea fungu zetu. May you receive our offering. Pokea sadaka zetu. And may you shower us with the blessings. Na utuachilie baraka. That pertains your giving. Ambayo inaandamana na kutoa kwako. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. We want to thank you and to give you praise. Tunataka kushukuru na kukuabudu. Amen. Amen.